Kwa jina naitwa Ashraf Lukamba, almaarufu kama Lukamba. Ni videographer wa Diamond Platinum. Pia ni actor mzuri sana ambaye upcoming na kuja. Katika season ambayo nimecheza sana na ikasema kiukweli, mimi mwenyewe tangu naanza kusoma production, nafanya production na kukutana na watu wengi wataalamu wa filamu, kiukweli kuna vitu vingi sana nime experience na nilikuwa sivijui kabisa. Hii season inaongozwa na Julli Tax, watu maarufu sana, watu wengi sana wanamjua. Ni moja wa director ambaye ameproduce the Saladini, ameproduce Mtemi. Nafikiri kama watu ambao mmeziona hizo movie mtajua Julli Tax ni mtu wa design gani. Sini zangu ni ngumu sana. Ni ngumu sana kiukweli. Ndio kuna sini moja nimetoka kuishoot sasa hivi. Kiukweli nipende kumpongeza sana Julli Tax kwa kutengeneza hii season inaitwa Nguva. Kiukweli ni one of the biggest season or series sijaiona Tanzania. Ni mapinduzi hali ya juu sana, kwa sababu katika kitu ambacho kimenishangaza sana sikuwahi kufikiria kabisa kama mtu kama Julli Tax anaweza akawa anajua mapigano, action, kutengeneza scenes za mapigano, kutumia panga. Sijui amejifunza wapi, kwa sababu Tanzania ukitafuta sana vyuo vya watu ambao wanafundisha hizi kutumia mapanga nini ni hakuna. Na pia skills ya kutumia panga kwenye scene, kwenye acting, unajua unaweza kuwa unajua kweli kushika panga, lakini je, una uwezo kulitumia kwenye scene stance nini? Kuna vitu unaona sasa juuza huyu mtu amejulia wapi. Lakini mimi ninachofikiri ni creativity, ni mtu ambaye anapenda kujifunza sana. Na ukitaka kumchunguza sana wewe, na kama ni mtu kweli wa kujifunza, wewe fuatilia filamu zake alizowahi kufanya, afu ni tafutie director ambaye anaweza kufanya zile filamu.